Hujambo na karibu katika chaneli ya Habari Leo. Leo tunaangazia habari kubwa inayotokea sasa hivi. Mimi ni mtangazaji wako Fatima Suleiman na hapa chini ni ripoti kamili ya kile kinachoendelea. Tusikilize kwa pamoja. Maana yoyote ikiwa ombi lao litakubalika na mahakama. Ni taarifa yake Robert Kipto. Kwenye taarifa nyingine ni kwa Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa nchi yoyote inayofanya biashara na Iran itakabiliwa na ushuru wa 25% kwa biashara na Marekani. Kufuatia tangazo hilo, China, mmoja wa washirika wakubwa wa kibiashara wa Iran, alisema atalinda haki na maslahi yake. Mwandishi wa BBC anasema ingawa Rais Trump alisisitiza kwamba ushuru huu utaanza kutekelezwa mara moja, ukosefu wa maelezo na agizo kuu kunaonyesha kuwa huenda bado haujaanzishwa. Zaidi na Beldin Waliaula. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza ongezeko la ushuru kwa 25% kwa taifa lolote ambalo linashirikiana na Iran, huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakisema kuwa takriban watu 648 waliuawa katika maandamano hayo. Walioshuhudia maandamano hayo wanaelezea hali ilivyokuwa nchini Iran. متاسفانه اون چیزی که دیدم اصلا غیر قابل باور بود. Kwa bahati mbaya, kile nilichokiona kilikuwa cha kusikitisha na cha kuogofya sana. Kulikuwa na umwagikaji damu na niliona miili ikiwa imetapakaa chini. Polisi waliwapiga risasi waandamanaji na walifanya hivyo kwa nia ya kuwaua, si kwa lengo la kuwatawanya waandamanaji, kwa sababu risasi zilizotumika ni za moto. Na tunajua kwamba hali kama hiyo hutokea tu kwa nia ya kuua. Familia zilizokuwa zikiwatafuta wapendwa wao miongoni mwa miili ya waandamanaji zilipatwa na mshtuko mkubwa. Mamlaka za Iran zimesitiza kuwa wamedhibiti hali nchini humo baada ya maandamano yaliyodumu zaidi ya siku kadhaa na kuhatarisha uongozi wa taifa hilo tangu kumalizika kwa utawala wa kifalme nchini humo mwaka wa 1979. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameilaumu serikali ya Iran kwa kufitulia risasi waandamanaji na kuficha maovu yao kwa kuzima huduma za interneti nchini humo kwa siku 4. Kwa sasa simu za kimataifa zimerejelea hali ya kawaida baada ya interneti kuminywa, ila simu za kwenda mataifa ya nje pekee ndizo zinaweza kupigwa. Rais wa Marekani Donald Trump mara si moja amekuwa akitishia kuivamia kijeshi Iran, huku akitishia kuwekea vikwazo vya kiuchumi mataifa ambayo ni washirika wa karibu wa Iran na pia wanaofanya biashara na Marekani. Washirika wa karibu wa Iran ni China, Uturuki, Iraq na Falme za Kiarabu. Ikulu ya White House ilisema hapo jana kuwa Trump haogopi kuwatuma wanajeshi wake nchini Iran, ila kwa sasa anatumia njia ya kidiplomasia kutafuta mwafaka. China, ambayo ni mshirika wa Iran, imesema itajibu hatua ya Trump iwapo atawekea vikwazo vya ushuru vya 25% mataifa yanayofanya biashara na Iran kama njia ya kuadhibu. Liu Pengyu, msemaji wa ubalozi wa China nchini Marekani, amesema taifa lake litachukua hatua madhubuti kulinda maslahi yake iwapo Trump atatekeleza vitisho vyake. Kuzimwa kwa interneti nchini Iran kumefanya hali kuwa ngumu kudhibitisha visa vya vifo nchini humo, kulingana na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Iran Human Rights. Hapo jana waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi alisema serikali yake imekuwa ikifanya mazungumzo na waandamanaji na kusema kuwa walizima huduma za interneti baada ya kugundua kuwa waandamanaji walikuwa wanapokea shinikizo kutoka mataifa ya nje, na kuongezea kuwa wako tayari kukabiliana na lolote kutoka Marekani, ikiwemo mashambulizi ya kijeshi. Serikali ya Iran imesema kuwa imechukua udhibiti wa barabara tofauti nchini humo, huku kiongozi wa kidini wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei akisema maandamano hayo yameshindwa. Jana usiku katika mji wa Karaj, maandamano yalishuhudiwa yakiongozwa na wanaotaka mabadiliko, wakiimba na kupaza sauti kuwa mwisho wa wiki hii Ayatollah Said Ali Khamenei atakuwa ameondoka madarakani. Kamishna mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema hali ya Iran inazidi kuzua wasiwasi, kwani waandamanaji wanaweza kuhukumiwa kifo kwa kushiriki maandamano hayo. Turk aidha alisema ripoti walizonazo zinaashiria hospitali nyingi nchini Iran zimelemewa na idadi ya wagonjwa walio na majeruhi kutokana na maandamano hayo ya kupinga utawala wa taifa hilo.
Turk, na nikimnukuu, anasema mauaji ya waandamanaji lazima ikome na kuwaita waandamanaji kuwa ni magaidi haikubaliki, mwisho wa nukuu. Katika maandamano yaliyoshuhudiwa usiku wa jana, benki moja ilichomwa mjini Tehran, huku waandamanaji wakiendelea kulalamikia hali ya uchumi nchini humo. Beldin Walieula, BBC. Na mtuelekee nchini Somalia, ambapo Somalia imesitisha makubaliano na ushirikiano na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, ikishtumu eneo hilo la Ghuba kwa vitendo vya uhasama na kuyumbisha nchi hiyo. Serikali ya Somalia inasema uamuzi huo ulifuatia tathmini ya hatua za UAE ambazo zinatishia uadilifu wa eneo la Somalia. Zaidi na Isabella Mwagodi. Nikinukuu taarifa baraza la mawaziri wa Somalia, baada ya kutathmini kwa makini maendeleo ya hivi majuzi na kutumia mamlaka yake ya kikatiba, baraza la mawaziri limefutilia mbali mikataba yote baina ya Somalia na Umoja wa Falme za Kiarabu, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya ushirikiano wa usalama na ulinzi. Kumekuwa na tofauti kubwa kati ya Somalia na UAE kuhusu masuala kadhaa. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE unaonekana kuunga mkono kimya kimya hatua ya Israel mwezi uliopita ya kutambua Somaliland, ikiwa ni ya kwanza kufanya hivyo tangu jamhuri hiyo kujitangazia uhuru wake kutoka kwa Somalia mwaka 1991. Umoja wa Falme za Kiarabu ilijenga na kuendesha bandari kubwa ya kina kirefu na kituo cha kijeshi huko Berbera, Somaliland. Hali ya wasiwasi iliongezeka tena wiki iliyopita baada ya Saudi Arabia kuishtumu UAE kwa kumsaidia kiongozi wa Yemen anayetaka kujitenga, Adarias al-Zubaidi, kutoroka kwa dau na ndege kupitia Berbera na mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, hadi Abu Dhabi. Shirika la uhamiaji la Somalia lilisema linachunguza madai ya matumizi yasiyoidhinishwa ya anga taifa ya Somalia na viwanja vya ndege. Serikali ya Somalia haikutaja moja kwa moja kutambuliwa kwa Somaliland au madai ya kutoroka kwa Zubaidi katika taarifa yake ya kufuta mikataba ya UAE. Ilisema uamuzi huo ulitokana na ripoti za kuaminika na ushahidi wa kutosha kuhusu vitendo vya uhasama vinavyodhoofisha mamlaka ya kitaifa, umoja na uhuru wa kisiasa wa nchi. Sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa, hasa nchi za Afrika na Kiarabu, walipinga hatua ya Israel kuitambua Somaliland, huku wengi wakihofia kuwa ingechochea vuguvugu jingine la kujitenga. Lakini UAE imekaa kimya. Somaliland inafurahia nafasi ya kimkakati kwenye Ghuba ya Aden na ina sarufi yake, pasipoti na jeshi. Somaliland pia inaonekana kama njia muhimu kwa Israel kuwalenga waasi wa Houthi nchini Yemen au kwa UAE kusambaza washirika wake barani Afrika. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud aliutaja uamuzi wa Israel kuwa tishio kwa utulivu katika pembe ya Afrika ambayo tayari inakumbwa na changamoto. Katika taarifa yake siku ya Jumatatu, serikali ya Somalia ilisema UAE haitaruhusiwa tena kufanya kazi huko Berbera, ingawa ina mamlaka ya kinadharia tu katika eneo hilo. Somalia pia imefuta ushirikiano wao na UAE katika bandari za Basaso na Kismayo, ingawa hizi pia ziko katika maeneo ambayo serikali ya shirikisho ina udhibiti mdogo tu, katika majimbo yenye uhuru ya Puntland na Jubaland. Isabella Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC. Rufaa ya hali ya juu ya mwanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Ufaransa Marine Le Pen inaanza leo siku ya Jumanne dhidi ya uamuzi uliompiga marufuku kugombea wadhifa wa umma kwa miaka 5. Le Pen mwenye umri wa miaka 57 alipatikana na hatia mwaka jana ya ubadhirifu wa fedha za Umoja wa Ulaya, na iwapo marufuku hiyo itazingatiwa hataweza kugombea katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Anasisitiza kuwa hajafanya ukiukaji wowote. Zaidi na Ahmed Bahaj. Kabla ya rufaa hiyo kusikizwa, rais wa chama chake cha National Rally Jordan Bardella alisema kuzuiliwa kwake kushiriki katika uchaguzi itakuwa jambo la kusikitisha sana katika demokrasia. Bardella alisema hatagombea urais mwaka ujao, lakini badala yake atatafuta nafasi ya wadhifa wa chini ya waziri mkuu. Kesi katika mahakama ya rufaa ya Paris itaendelea hadi Februari 12, lakini uamuzi hautarajiwi kabla ya wakati wa majira ya joto, kabla ya kura ya urais mwaka ujao. Kesi ya mwaka jana ilijikita katika madai kwamba Le Pen pamoja na viongozi wengine zaidi 20 wa chama waliajiri wasaidizi ambao walifanya kazi katika masuala ya chama chake cha Aren badala ya bunge la Ulaya ambalo liliwalipa. Jaji Benedicte de Pathis alisema Le Pen alikuwa kati ya mfumo ambao ulishuhudia ubadhirifu wa fedha za Ulaya zenye thamani ya dola milioni 2.5. Le Pen alihukumiwa kifungo cha miaka 4 jela, akiwa na miaka 2 kusimamishwa kazi kwa muda na 2 iliyosalia kutumikia akiwa na kifaa cha kielektroniki badala ya kufungwa. Alipewa faini ya dola 100,000 na kupigwa marufuku kuwa katika ofisi ya umma papo
hapo. Ikiwa atapoteza rufaa yake, anaweza kuhukumiwa kifungo cha muda mrefu zaidi gerezani. Zaidi ya watu 20 wa chama cha RN pia walipatikana na hatia katika kesi ya mwaka jana, na upande huo uliamriwa kulipa faini ya dola milioni 2.5 na nusu ya kiasi hicho kusimamishwa. Wengine 11 wa upande wa Le Pen wanashiriki katika rufaa hiyo ya Paris, lakini 12 wameamua kutopinga maamuzi ya awali, akiwemo dadake Jean Le Pen ambaye alipewa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Akihutubia waandishi wa habari katika mkesha wa kesi ya rufaa mbele ya Le Pen, Bardella alisema kiongozi huyo wa chama cha RN atathibitisha kuwa hana hatia. Itaibua wasiwasi mkubwa kwa demokrasia ikiwa mfumo wa haki utawanyima Wafaransa mgombeaji urais ambaye tayari amehitimu mara. Hiyo ndio habari kwa sasa. Je, maoni yako ni gani kuhusu jambo hili? Tafadhali acha maoni yako hapo chini kwenye comment. Na usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari zingine kila siku. Asante na kwaheri kwa sasa.